doing. We are becoming puppets. Neo-colonial mamboleo. Uliona, bro, uliona dina Ruto alipigio. Paka wakaleta Clinton na Obama. Alipeleka paka kufisi ya kaiku wakai. Uwe ushona watu wa Ethiopia ama Malawi, ama Djibouti. Ama hata Museveni hapa chini, ama Rwanda. Paka nakaa kwa kiti ya Biden. Bro, kuku iko pale na wataka kuichinja. Sini mba nini tu, bro. But mahindi tu. But what will the US gain when they do that to with Kenya? US will not send its troops to Haiti. It will send Kenyan policemen to go die and leave their children and wives. Number one. US will come and take the whole of Gigiri and Laikipia or Weke there, Air Force Base. Wait a minute. For yes. They have started. Aye. Now, Rice. Right now, talking about the president, he's still in the US and he will be coming back to Kenya. But kumekuwa na debate kwamba the relationship that the president is showing with the USA government, kuna vile wanaonelea as if the president is becoming a puppet of the USA. Is that true? Do you feel so? Yes, it is true. The US of A is accruing power to maintain its status as a superpower because it's competing against Russia and China, who are emerging superpowers that can take its place. So, therefore, a country like Kenya, wanapewa 1 trillion shillings, wajenge expressway, wajenge mashule, wa fight corruption. Mimi nikikupea 10,000 leo, nikwambia utanirudishia. Ukiniona pale, si utafanya hivi wepe. Because I own your life. Yeah. So, wewe plug. Wewe. So, pole bunda kupatia. So that's what they are doing. We are becoming puppets. Ni ukoloni mambo leo. What Africa needs to do, including President Ruto, is to start relying on self-reliance now. And that is what President Ruto campaigned on. He said President Ruto akona madeni. Na sisi tutatoka kwa madeni. The reason President Ruto is taxing us is so that he doesn't have to take money from China and the US. So, mimi niko na swali plug. Kama Ruto ashachukua 1 trillion, kwa nini anato tax? Hakuna pesa. So, tumeingia kwa mfuko ya Amerika. Uliona, bro, uliona dina Ruto alipigio? Paka wakaleta Clinton na Obama. Alipeleka paka kufisi ya kaiku wakai. Uwe ushona watu wa Ethiopia ama Malawi, ama Djibouti. Ama hata Museveni hapa chini, ama Rwanda. Paka nakaa kwa kiti ya Biden. Bro, kuku iko pale na wataka kuichinja. Sini mba nini tu, bro. But mahindi tu. But what will the US gain when they do that to with Kenya? US will not send its troops to Haiti. Will send Kenyan policemen to go die and leave their children and wives. Number one. US will come and take the whole of Gigiri and Laikipia or Weke there, Air Force Base. Wait a minute. For yes. They have started. Si wako hapa Gigiri. You feel they want to build a military base with it? They already have a military presence. Hapa Gigiri. Very big one. American and British. Ndogo lakini. And they want to expand. Yes, hata hapo hata Mombasa utaona the US Navy. Si uko na pesa yangu wewe? Si uko na pesa yangu, nini unaongea, si utulie? Tulia wewe, kwa tuchukua kubwa, si tuchukua Malindi peke yake. Ni Kilifi tu atuyaguza Mombasa. It's colonization in the modern era. It's called neo-colonialism. So, like, now, the military, let's say, wamejenga and the U.S. military is already in Kenya. What is their role in Kenya? So, their role is this. Should anything... Juzi mjua karibu tukua na World War III. Hii kitu ya Iran na Israel. Yeah. So, in the near future, God forbid, America wakinid any favor, watakuwa nachukua tu simu.
So we become, it were back to slaves. Do you know it is Africans who fought the World War One and Two? Yeah. And Ali Kufa. Yeah. So we are now owned or aligned by America. Na bado tuko na deni ya China. Kama msanii ulichukua pesa ya Captain's Lounge na ukachukua pesa ya Tunnel. Atujafaza kulipa nini? Nini hii rally inatoaje? SGR. Atujafaza kulipa. So China anakuangalia tu hivi. Atakuja, nipatie pesa yetu. Sikia. Can you imagine what will happen to Africans and Kenyans? So mimi nakupatia the truth about the dinner. Ndio.